Mimi nilikuwa nimempea Eric Omondi umbwa juzi, na baada ya kumpatia hizo umbwa zangu, Eric Omondi alirudisha umbwa zangu zikiwa chafu, zimejaa matope, sijui alizipitisha wapi. Baada ya kutoa hiyo event sijui alipitisha wapi. Unajua yani Eric Omondi anachukua umbwa zangu safi, zimekanyaga mahali smart, anaenda anazikanyagisha kwa matope. So alafu kuzirudisha, mimi tukagombana na Eric. Tumegombana na Eric, alafu kesho yake nasikia anaanza kuniita mimi ni umbwa. Baada ya aya. So baada ya kugombana na Eric Omondi juu ya umbwa zangu ambazo amerudisha zikiwa zimechoka, ni kama amezungusha sana. Unajua Eric Omondi anapenda mbwembwe. Sijui alipita mahali ngapi mpaka umbwa zikachoka. Umeelewa? Na zikakuwa chafu. So ndio tukagombana. Wakati kugombana tu Eric Omondi akakasirika. Naona tena ameenda kwa kampuni ya umbwa. Ameenda kukodisha sasa umbwa, kutisha watu eti sionekane ni umbwa zangu. Zile za kwanza zilikuwa zangu, hizi za pili ni za kukodisha, na mimi nimeamua kabisa siwezi mpea Eric Omondi umbwa tena. Lakini sasa kenye imenikasirisha, hii initiative ambayo tumekuja hapa leo kukutana na CS Ababu na Mwamba kuongea mambo ya industry. Eric Omondi ndiye alianzisha hii kitu. Ameogopa kukuja hapa tu juu ya umbwa. Mimi nataka tuulize Eric Omondi, surely tukigombania umbwa itakufanya mpaka usikuje kwa event kama hii? Honestly, umbwa tu. Ameogopa. Unajua Eric Omondi anapendanga kubweka kama hakuna watu. Akituona yani Eric Omondi ni simba wakati hakuna msanii yoyote karibu. Alafu akiona wasanii anakuwa paka. Lakini hapa iko mambo ya vita. Angekuja hata akutane na waziri, but so that aache kwenda kufanya maandamano nje ya parliament. You can imagine. So sometimes ndio maana watu wengine wanasemanga Eric Omondi anapenda kiki. Juu mahali serikali imekuja hapa tuongee, Eric Omondi akuji. Kesho utamuona parliament ana dance. So